Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Mradi hamjakwama, mradi wako baadhi ya watu wanasema, unaona sasa na mradi umesimama, hakuna kilichosimama. Hivi ninavyozungumza kazi ya ujenzi wa electric fence inaendelea, tutajenga hii electric fence ambayo inaitwa elephant fence. Tukimaliza, majaribio yataanza kama ambavyo tumepanga na maandalizi mengine yote yanaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna kilichokwama. Daraja letu la kidogo sisi na wenyewe tukienda pale wala ambao wako kanda ya ziwa, kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama. Maana juzi nimesoma sehemu na miradi imesimama, hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Kigongo Kusisi sasa hivi tuko zaidi ya 70% na kazi inaendelea. Ring Road Dodoma tuko zaidi ya 18%. Tunajenga Msalato na kwenye kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama. Na tuendelee kufuatilia bungeni, waheshimiwa waziri wanaendelea kuwasilisha budget. Wanapowasilisha budget pia wanawaeleza Watanzania utekelezaji wa budget. Kama tuendelee kufuatilia kwa sababu huko kote kazi zinaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, nilisema leo tuzungumze kwa kifupi sana na nisingependa sana kuingilia muda wa futari kwa wale ambao leo tumekubaliana kuja hapa baada ya taarifa msemaji mkuu wa serikali uweze kupata futari. Lakini niwahakikishie kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri na lile jambo letu la waandishi wa habari, kamati ya uchumi ile ya kuchunguza uchumi wa vyombo vya habari inaendelea na kazi kama kawaida. Na hata hapa nimetoka kwenye kikao sasa hivi na kwenye kituo cha mwanzo, tunaendelea muda wote nadhani kati ya kesho na kesho kutwa tutawaambia tarehe ambayo tutaanza kukutana na wadau. Tunachokipanga ni kwamba tutakutana na makundi yote ya wadau wa vyombo vya habari. Tutakutana na wamiliki wa vyombo vya habari. Tutakutana na vyama vinavyosimamia waandishi wa habari. Iwe TAMA, iwe UTPC, iwe TEF, iwe YOMUTA na vingine vingi vinavyohusika na vyama vya waandishi wa habari, tutakutana nao. Tutakutana na wamiliki wa vyombo vya habari vya redio, vya televisheni. Tutakutana na wana mitandao. Tutakutana na watu wa huduma za utangazaji na makundi mengine mengi ambayo pengine mwenyekiti siku mbili tatu hizi atayataja rasmi na kutoa tarehe ya wakati gani tutakutana nayo. Watu watakuja, watasema, watupe mawazo yao, tunafanya nini, ili baada ya hapo serikali ichukue hatua ya kuhakikisha tunakabiliana na changamoto za kiuchumi kwenye vyombo vya habari. Lengo la serikali ni kuona sekta hii ya habari, vyombo vya habari vinakuwa imara na vinatekeleza majukumu yake vile inavyotakiwa. Na niendelee kuhakikishia ahadi aliyotoa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Pamoja na kulinda uhuru wa vyombo vya habari, tunataka kuhakikisha vyombo vya habari vinastawi, vinashamiri. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.